Laptop mpya ama ya ex? Mpya ama ya ex? Mpya. Na akakawia kununua zani meenda nikapata watu waliama. Meama. Meama. Wameama. Sijua vyo tarafa. Kwa hivyo mesema 15,000? 15,000. Ya, hile mpya kama hiko. Hala mtu wezi kata ya 15,000. Sini kwa nimeyonyeshwa. Hapo? Bali pengine tu. Na hapo? Sijua nasema, niliulizia kitambo. Na mwenye alikuwa ananunua akakataa kutuma pesa. Sasa ndio ameniambia niende niangalie nikapata wa watu waliama. Ya mtoto wa shule. Banga ile hapo karibu na nipa. Na wapi? Naivas. Naivas. Thank you.